wakiongozwa na rais wetu ambao ambaye tunapenda, Rais William Ruto. He continue to mentor as young leaders. Na tunaomba viongozi wasishtuliwe na sisi young leaders. Ni kiongozi tu ambaye hana mwelekeo, ambaye anaweza chapa viongozi ambao ni young. We are asking all our leaders to continue mentoring and guiding young leaders. Sababu sisi ndio viongozi wa kesho. Na sisi pia tuendelee kushika mkono watoto ambao wanasoma. So tukiona wa viongozi ambao wako kwa nyadhifa za juu wakichapa viongozi kama Jane Kagiri, tunasikia hofu, tunasikia vibaya. Those leaders are supposed to guide and to mentor young leaders. Na tunapongeza rais kwa sababu wanaendelea kutushikilia mkono na kutuonyesha njia ambayo viongozi wanafaa kufuata. Tumeleta sasa serikali ya broad-based government. Sisi tumesema ile mashida yote iko kwa nchi, sisi wote tushikane mkono, tutatue mashida ya wananchi. But we are not going to give a room for leaders to start other campaigns. We have a responsibility to deliver to the people who elected us. Kazi yetu ni kuwafanyia kazi. Kazi yetu sio kuanzia siasa. Kazi yetu ni kufanya vile Jane Kagiri amefanya, kuleta tanki za maji, kukuja kuinua vijana, kukuja kuinua vikundi za wamama. That is our responsibility, and that is why we were elected. We are not going to partner with any leader who is going to start early campaigns. Sisi wote tuungane, tushikilie rais, tufanye kazi, tujenge barabara, tujenge shule, tuweke maji. Hiyo ndio kazi ambayo mlitufanyia, mlituchagulia.